بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد tuko katika kipindi cha tumjue mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika mada umuhimu na ulazimu na ufaradhi wa kusoma sera na history na tarehe ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tulifika katika suala la sahaba Zaidul Khair alimuuliza bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yuhibbu, alama anayependwa na Mwenyezi Mungu ana alama gani? Sahaba akamjibu, mtume sallallahu alayhi wa sallam akamjibu kwa kumuuliza suala. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa sengine anatabia ukimuuliza suala na ye hukuuliza suala, kama ile hadithi ya ule kijana alotaka kuzini, mtume akamuuliza, wataka mtu azini na mke wako, mtu azini na ndugu yako, mtu azini na mamako? Sasa sengine katika uslubi wa kumjibu mtu ni kumuuliza, na sengine mtu utasikia huwa mkali, mimi kuuliza na wewe niuliza. Sengine jawabu hutakiwa ulijibu we mwenyewe, na kitu kikijibu mwenyewe huwa kina uhakika zaidi kuliko ukielezewa na mwingine. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kaifa tajidu nafsak, hebu nielezee wewe, wajipata vipi katika maisha yako, waishi vipi katika maisha yako, wajihisi vipi katika maisha yako? Akamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbul khaira, mimi napenda mambo ya khairi. Hapa ndipo ukikumbuka, kama uliangalia ile kipindi cha kilotangulia, tukasema usitosheke kuwa wewe waswali. Waislamu wengi waswali na kusema kwamba ni lazima, kama alikuwa si lazima nafunga ni lazima, kama si lazima mtu akomkuaga safari ya hija, mbona wewe hija? Akwambia, ah, nenda lazima hija, kama alikuwa si lazima ungekwenda New York. Inni uhibbul khaira, mimi napenda pale ninaposwali, napenda kuswali. Pale ninaposoma Qur'ani, napenda kusoma Qur'ani. Pale ninapotoa sadaka, napenda kutoa sadaka. Pale ninapoamrisha mema, napenda kuamrisha mema. Pale ninapokataza mabaya, napenda kukataza mabaya. Pale ninapotoa darasa, napenda kueneza khairi. Mema, hakuna jema ambalo kwamba mimi nalifanya wala zuri ambalo kwamba mimi nalifanya ila nalifanya na mimi nina mapenzi. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, napenda. Wa akrahu an yafutani alkhair, na nachukia kukosa jambo la khairi. Sina kitu ambacho kwamba sikipendi kama kuikosa jambo la khairi. Nikaambiwa leo kulikuwa kuna darsa, leo kulikuwa kuna wadhi, leo kulikuwa kuna khairi fulani, leo kulikuwa kuna watu wakijitolea wakisaidia maskini, natamani ningekuweko na mimi nikasaidia. Leo kulikuwa kuna watu wakidonate damu, leo kuna watu wakiamrisha mema, leo kuna watu wakikataza mabaya, leo watu walikoko, leo ulikuwa una swala janaiza, ningepata mimi nikaswalia nikapata thawabu, leo kulikuwa kuna kadhaa na kadhaa na... yani mimi sina jambo ambalo kwamba lanichukia kama kujua kulikuwa kuna khairi na mimi sikuipata khairi kama hiyo. Wa akrahu an yafutani alkhair, nachukia khairi kuikosa. Sasa umeona, sahaba hakusema mimi nafanya, kwa sababu shani sikufanya tu, lakini shani ni ufanye na wewe wapenda. Na ndio ni tukazungumza katika hii mada tunaoizungumza kwamba hakuna kitu kinachotakiwa katika dini kwenye ibada yoyote kama mahaba. Na ndio ule sahaba mbadwi, watu wa mashamba, alokuja na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuwakhutubu kwenye mimbari, akamuuliza mtume sallallahu alayhi wa sallam, mata saa ya Rasulullah, kiyama ni lini? We ni kiyama, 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 hicho kiyama ni lini? Mtume sallallahu alayhi wa sallam baada ya kumaliza khutba akamuuliza, madha wa madha a'adatta laha, hicho kiyama umekiandalia nini? Akamwambia, mimi sikukiandalia swala nyingi,
wala sikukandalia saumu nyingi, wala sikukandalia ibada nyingi, lakini hubbullah wa hubbu rasulillah, mahaba, nina mahaba ya Mungu na nina mahaba ya mtume na swali, lakini ngome kubwa niloandalia ni mahaba, mapenzi. Kwa hiyo usiangalie wewe wafanya, lakini angalia ukifanya wafanya kwa mapenzi au wafanya kwamba umelazimishwa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, qul, sema wewe Muhammad, na yeye akasema, in kuntum tuhibbuna Allah, yani mkiwa na mapenzi ya Mungu ndio mnifuate. Hakikisha kabla hujanifuata mapenzi yako. Wanifuata kwa mapenzi. Haitakiwi ufuate si kwa mapenzi. Ndio ukifunifuata kwa mapenzi, natija yake yuhibbukumullah wa yaghfir lakum. Mungu atawapenda na atawafikia kufanya mambo ya kupata msamaha. Tutafikiwa na tutapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia alama ya mapenzi ni ya kumfuata mtume. Alama ya mapenzi, yani mwenye mapenzi alama yake ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kila yakizidi mapenzi ndipo wewe unazidi kufuata. Ama mtu tu adai yeye apenda na hafuati, ni kama tunavyosema fulani ampenda Mwenyezi Mungu lakini hafuati sunna za mtume, tutasema haya ni madai batila zaifa, madai ya urongo, madai ya batil. Hata akawa atavaa nguo zimeandikwa I love Muhammad, lakini hamfuati katika matendo, tutasema ni madai ya bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni. Mfuateni ni hakika mkimfuata mtaongoka. Akafungamanisha uongofu haupatikani bila ya kufuata. Anayefuata ndio ataongoka, asiyefuata haongoki. Kwa hiyo kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alama ya kuongoka, na ndio alama ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajabu, angalia maswahaba bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, maswahaba zake Mwenyezi Mungu awaridhie, walimwekelea mtume sallallahu alaihi wa sallam ikbalan ajiba, mwekeleo wa kiajabu sana, na wakafungamana na yeye, na wakafungamana na mapenzi yake, mafungamano mazito sana, makubwa sana, ya strong sana, ya uhakika sana. Bal walikuwa wanapupa, wanahamu sana, pupa ambayo kwamba haina mfano katika kumuigiza mtume na kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kila maneno yao, katika kila matendo yao, katika kila hali zao, katika kila matukio yao, wakiwa majumbani, wakiwa misikitini, wakiwa na ndugu zao, wakiwa katika ada zao, wakiwa katika dasturi zao, haswa katika ada, wakifanya mambo yao ya kiada, walikimuigiza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna msemo wanasema Kiarabu, adatu sadati sadatu aladati, adatu sadati sadatu aladati. Nini maana yake? Ada za mabwana, adatu sadati, ada za wale watu wakubwa, sadatu aladati, ndio kubwa za ada. Ukitaka kujua ada bora ni ya watu bora. Kawaida wasomcha Mwenyezi Mungu
wasomuogopa Mwenyezi Mungu hawafai kuigizwa ada zao. Kwa sababu gani? Ni watu hawana thamani. Na mimi nitakupa mfano. Bilionia akitaka kufanya jambo lolote, harusi yake atatamani ajitolee kiasi angalau, hata kama itamcost, aigize harusi ya trilionia. Lakini hatokuja bilionia afanye harusi kama ya milionia, kwa sababu anaona milionia uko chini na yeye ataka afanye jambo likiwa halikuwa kwenye level yake, basi liko kwenye high level. Maskini hawapendi kufanya harusi za wale maskini dunia chini ya wao. Watakiwa at least afanye, ikiwa hakuweza kumfikia tajiri yake, lakini kumpita tajiri yake, lakini amefanya kama tajiri yake. Sasa siku zote mtu utaka kumuigiza aliyokuwa juu. Sasa ndio tukaambiwa adatu sadati, ada za wale watu wakubwa, sadatu alada, ndio ada kubwa zaidi. Ukitaka kuzijua ada nzuri na ada muhimu zaidi, ni zale watu muhimu zaidi. Je, ikiwa adatu sadati sadatu aladati, je fa kaifa bi adati sayyidu sadati, je ikiwa ni ada ya bwana wale mabwana, ada ya mtume. Ndio kawa maswahaba alhamdulillah ridwanullahi ta'ala alayhi majma'in wapenda kumuigiza mtume, kujua kwamba hakuna zaidi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, njia ya kwanza, hunaka amrun mubashar li maarifati nabi, kuna amri lokuja moja kwa moja ya kutaka sisi tumjue mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hunaka amrun ghairu mubashirin litibai nabi, na kuna amri ambayo kwamba imekuja si mubashir, haikuja direct, ni indirect, ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya lazimu kuzijua sunna zake, ya lazimu kujua sera yake, ya lazimu kujua history yake. Na hapa kuna amri ya tatu, na yaweza kuwa amri kama hini ni ya kushangaza na ya kustaajabisha. Au ni amri ambayo kwamba haitukuizoea kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, "Qul in kana aba'ukum." Sema ya Muhammad, "In kana aba'ukum." Ikiwa mababa zenu, sawa mwa kuwazaa, sawa mwa kuwalea, sawa mwa kuwaozesha. "Wa abna'ukum," na watoto wenu, sawa ni mmewazaa au ni mumewalea au mumewaozesha mabinti zenu. "Wa ikhwanakum," na ndugu zenu wa kuzaliwa, na ndugu zenu wa kulelewa, na ndugu zenu wa kikazi. "Wa azwajukum," wake zenu, waume zenu. "Wa ashiratukum," familia, jamaa zenu. "Wa amwalun iktaraftumuha," na mali ambayo kwamba nyinyi mumeyachuma. "Wa tijaratan," "watijaratun takshauna kasadaha," na biashara maogopa kufutika, kupata hasara, kumalizika, kufilisika. "Wa masakinu tardhaunaha," na majumba, na mapalas, na mavila, na makoteji mumearidhia, mkaona khalasa hapa tushafika. "Ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi," mutayapenda zaidi hayo kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu na kuliko kumpenda mtume. "Wa jihadin fi sabilihi," na kuliko kujitolea kwa ajili katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuisambaza dini yake. "Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri," subirini mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuleta amri yake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea masala ya mababa na watoto na ndugu na wake na familia na mali na biashara na majumba, vitu vinane
against vitu vitatu. Kila mmoja ajipime. Hakosi ana moja katika hivi vitu vinane. Wengine wanavovote, wengine hakosi. Against hivi, kinyume na hivi. Kipi wanakipenda zaidi? Vipi hivi vitu vinane? Insha Allah Taala, usiwe mbali na TV yako, nije nikushereheshe kwa makini, nikuelezee ni namna gani, alafu tujipime. Je, hivi vitu vinane tuvipenda kisawa sawa, au hivi vitu vinane havishindi hivi vitu vitatu ndio tuvipenda sawa sawa? Mwenyezi Mungu atupe kila laheri, atuepushe kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.